nini? Aliwafungulia kanisa 1 hour. Hapa watu okay, mimi najua korino huu piga magoti kila mahali. Kwa hivyo, hapo uwezi ondoa wa kibanda yangu mtu wangu. Hii ni food peke yake mtu wangu. Karibu mtu wangu. Ah, siku mingi. Unajua unapiga magoti ya nini na najua kanisa zilifunguliwa. Unajua mimi najua religion ni muhimu lakini hapa kibanda yangu. Hapa ni chakula kwanza mtu wangu. Na siku mingi first of all, hi. Hi, hi. I'm going to collect a kit or something. Mtu wangu siku hizi natembea na masanduku. Unajitayarisha kukula pamba nini? Si sanduku, exactly. Let me just do it. Sawa. This is for you. Mtu wangu, mimi unajua mimi ni mtu mjanja. Umeingia biashara ya hoi, unapimisha chuma sasa. Mimi kwambia silver niko nazo, ndio hizi. Ndio hizi mtu wangu, unazicheki. Unazicheki. Sasa mimi unajua hii tunaweza pimisha hoi mtu wangu. Nani mjanja umeweka kwa sanduku hakuna mtu angebeba. Sasa unajua hii unaokenda isili mtu wangu. Hata naweza ongeza kwa collection hapa lakini sifanyangi hiyo upuzi. Lakini hii tunaipeleka kwa pale kwa dipa la isili. No. Wana pale madini hapo nyuma gram 1 ni 700. Ukipata acha nikwambie mimi najuzi mambo. Gram 1 ni 700. Na hii nikiangalia hivi vile najua mambo ya ma silver hii ni ka grams 12. Mtu wangu ni pesa ya aluta. Hiyo ni pesa ya aluta. Bali mjanja mtu wangu. Unaona hata hii? Hii pia niliuziwa. Lakini ni ngoto nilinichukua ya mtu. Hii nani mtu niliulambisha nilimngoa kidole. Lakini mimi nakwambia biashara ya ma silver unajua. Hata hizi naweza ziweka hapa. Haina mambo, haina mambo. Sanduku ni sanduku mtu wangu. Eh tunaweza ziweka hapa mtu wangu zikae, zikae fiti tuzipeleke. Niambie sasa, sema nami mtu wangu. Niambie sasa. Kenye jaribu kuambia ni this is not for haelewi Ali and Isili. This is for you, This nisende kuuza. No, you know I want you to meet my mom, you know. Ai mtu wangu. Yeah. Kwani kuna ngoli? No. Unajua kukutana na mkoro mtu wangu sai azi. Mkoro wako alinezi mtu wangu. Kwani kuna nini? No, I reconsider our, you know, That's why I'm proposing to you now. Ungesema wewe, kukula tano mtu. Ungesema wewe, ungezani mtu janja wewe. Hata nikwambie, mimi niko nimekuona kutoka kitambo. Ulikuwa na kama mseme janja. Siku unajua, siku anajua ngati unaweza ingia bunge wewe. Siku anajua. Na hata nikwambie, sakaja na theory tuko hivi. Sakaja na theory tuko hivi mtu wangu. Theory hapo umoja tu. Na niko ndani nilifanya campaign ni mimi. Sasa unataka ku propose mtu wangu, usiingie na mehemehe. Ni vizuri umekuja kaniambia. Kuingia bunge ku propose, hizo mambo za parliament mimi uziona. Acha nikwambie, tulia. Mimi uziona mambo za bunge, unaona? Mimi ndaongea na Sakaja, eh? Hizo ma propose uko nazo na zisikia na parliament, na ziweza. Na mimi ujua mko na kitu kana ka bunge kidogo. Ungeniambia kitu kitambo mtu wangu. Sasa hii umeniambia ni yangu, alafu hii ndajua vile nafanya nayo mtu wangu. Ndaongea na Abdi, lakini mambo ku propose. Nini jua unaweza kwa mbunge? Kwanza unaona hapa unaona Saika hapo nyuma mtu wangu. Hapo MCA hapo unajua mambo yake nini. Tunaelewa? Mimi naweza kufanya campaign na Mbogi Genje. Unaona? Tunakupa hii area. Lazima upeleke bunge utupropose huko. No, this. Mimi nakwambia mimi najua. Hata kama ninapiga Sakaja saa hii. Afadhali hiyo saa hii. Leave Sakaja, eh? Leave Sakaja alone, eh? I'm not proposing for elections. Una propose ya bunge. Si unataka mambo na motion na sio zitanga motion. Si ni unasema uko propose. Mimi kwambia mtu wangu na hizi bunge hizo unasema yaona ai. Hiyo ni wale propose eh. Alafu ile nyingine wanafanya na miguu hivi. Hiyo ni ku oppose. Opposition ni kama ya Raila. Mambo hiyo mtu wangu unajua. Hiyo mambo najua. Hiyo najua mtu. Na mimi unaoko na hii. Mambo ulipoa mtu wangu. Umenifurahisha. Sasa acha nini nipige mambo ma 1 2 3. Kuna kitu kingine. Kuna mimi hata nashukuru umekuja hapa kuniambia. Mimi siwezi kudanganya, mimi siwezi kuficha. Yaani kitu hiko. Leta mkono. Yaani kitu hiko. You know this. Yaani bado you still don't understand what I'm trying to do. Mtu wangu unajaribu. Hii kitu tumeongea vizuri ndio nakupimisha. Ona hata mimi nikwambia acha mambo mengi. Abdi akitaka kuchukua hii kitu pale isili, apimishangi na kidole ya mtu. Unampelekea kile kwa ratili.
anaangalia ni grams. Azi ijalishi imetoka kidole gani yako ama yangu. Ijalishi kitu mtu wangu. Hii abdi apimangi na kidole. Unashika, hii ananana na kila kwa ratili hivi, anakwambia hizi bruda ini grams ngapi 10 5. Then mnaelewana kipesa. So tutafanya ni hii. Sawa. Utafanya hivi. Ile pesa inatoka hapa mtu wangu. Mimi 10% ni yangu, sitaki mengi. Mwenda kukonnect na Abdi, lakini 10% unanipatia ya silver. Hata hizi zangu, ukienda usemeni hizi zile aliuzia Kinyambis, hata kuuzia, sawa. Mimi nakuelewa mtu wangu. Mimi nakuelewa mtu wangu. Oi, kuna kitu ingine? Kuna kitu ingine? Kwa sawa? Na nakwa, acha hata nimalizia omena hapa kukaranga. Na apigia sakaja saa hii na theuri. Saa hii, saa hii mtu wangu. Goja hapo kidogo. Hata mbogo ni mtu wangu. Shikilia hii, naweza ingia kwa supu. Kwa jaki dogo.